hatuwezi sema kwamba kuna mambo ya dynasty. Kuna kabila mbili ambazo zimeongeza nchi yetu. Moi akaongoza kwa miaka 24. Wakikuyu wameongoza kwa miaka 35. Tena mtuambie kwamba tugeuke tena tupee mkale kwa miaka 10. Hapana. Mashaka ya kazi. Wangapi wanasema hatutaki ya biashara? Sawa, asante. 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 Nataka niseme. Mheshimiwa Ruto, the deputy president, huwezi tembea hapa Kisii. Usoro kaa, hiyo ni ndogo bana. Usoro kaa. Kaa usoro. Kaa chini. Kaa chini. Kaa hiyo biashara na ujua mzuri bana. Kaa wacha. Kaa chini. Bwana deputy president. Bwana deputy president. Uwezi kuja Kisii. Sisi kama wa Kisii. Hatuwezi kuwa kwamba watu ambao unatembea na it's not our face. Unatembea na wezi. Wash wash. Hawa watu ndio unatembea na wao. Unapita kwa. Kwa nini? Nataka nisema. Hakuna kwa. Mwagabu wanasema niendelee. Sasa asante. Nataka nimalize nikisema kwamba sisi kama jamii ya Umu Msii, naomba bwana deputy president, sisi wakati huo ulikuwa ODM pamoja na baba, ulikuwa watu wawili pamoja. Watu wetu wa Kisii wengi waliuawa kule Rift Valley. Omba msamaha hapa sasa. Omba msamaha kwa watu wote ambao walikufa kule Rift Valley.